kuna kwa ananiita Lumumba. Mochu Lumumba. Mochu Lumumba. Maoranja kusema mifupa hii mimi. Kwa posta kuletea kuna wewe besoji kwa frigoti. Unatafuta na telefone poke ndio mjobe kumbe chance za mbiago ya bwele wele. Mabies kiko na makuta. Niko na makuta. Kuna makuta. Niko na makuta. Sasa umtoshe sasa. Mimi ni problem ya waliopewa neema wanachezesha neema. Shida rete. Mimi naona kuna dépasser ma limite. Fakia pa. Fakia. Fakia pale. Maana wewe ni kushanje wa mwembamba wa asiyo wa maikaji. Ushu.